na wewe huyajui. Unajua ugonjwa huyu anaumwa na hujui ugonjwa ina maana gani katika roho. Okay. So zile pepo zinaweza zisitoke kabisa. Ile pepo ni roho wa giza. Na wewe unasimama pale kama mwanga. Na kila mtakatifu anaonekana mwanga au moto mbele ya ugonjwa au mbele ya pepo wa mauti. Ndio. Umeona? Ndio. Sasa labda wewe hujijui unavyoonekana katika roho. Wewe Mkristo. Sasa wanabaki pale kujua kwamba lakini your presence tu inawakimbiza wao. Lakini wao pia washajua. Hawa watu ni watu wasiojitambua. Ndio sasa akaniambia kwanza ujitambulishe ili yule pepo wa ugonjwa au pepo wa mahuti ajue kwamba huyu anayenijia ni mtu anayejijua. Ujitambulishe kama nani? The King of the King, the King of the light. Anointed by the King of the Kings of the light. Wewe ni mfalme au malikia wa nuru. Ambaye umepakwa mafuta na kuitwa na mfalme wa wafalme wa nuru. My God, my Lord. Hapo anajua huyu anajijua. Yeye anakuona kama mwanga. Anabaki kwa sababu ule hana tena nguvu. Lakini ana resist ili ajue kwamba wewe unajijua. Kwa hiyo inatakiwa kwamba useme wewe ni mfalme wa nuru. Na umetoka katika nuru. Na nuru ni Yesu. Na Yesu ndiye Christ. I am the Christ. Yaani umwambie yule pepo kwamba wewe I am the Christ. Na Christ ni mtu ambaye ni mwanga mbele ya nuru. Unapojitambulisha vile na vile unavyosema, ikiwa ndivyo aonavyo, anaenda mwenyewe, anaenda. Lakini vile usemavyo, hata mimi nikuambie kwamba siri ni kusema wewe ni mwanga. Lakini na mwanga ni utakatifu. Na kinachomfanya mtu kuwa mwanga na kuonekana mwanga katika roho ni utakatifu wako. Kwa hiyo anaweza kujidanganya kwamba nasimama niseme mimi ni mwanga, wewe si mtakatifu. Utapigwa hata makofi. Unafanya kazi bure. Unafanya kazi bure. Kwa hiyo ndiyo siri ya miujiza, ndugu zangu. Okay. Kwa hiyo sasa hivi unajua miujiza ni maisha ya Mkristo. Yule ambaye Mkristo yupo. Ile nuru ndiyo. Kwa hiyo siri ya miujiza aliyokuambia Yesu. Kwanza maisha ya utakatifu. Kwanza maisha ndo wewe. It's your identity. Sio maisha. Ndo wewe upo. Yaani ndo ulivyo wewe.